Mutosha ya tosha. Sasa jamaa yule anasema yule speaker aliangusha, akaenda kapewa speaker, sasa nataka kurudi tena hapa. Mzee amesatoka nataka kurudi kwa boma tena. Si mzee alikuwa amesatoka. Arudi tena kwa boma tena. Sikijana endelee. Endelee. Ngapi mpiga kura nione kwa mkono. Sasa unaenda kupiga kura ukiangalia ya baba alafu unaangalia kijana. Baba na kijana. Sawa. Sasa niko hapa na gavana wa Paranya, niko na Eugene, niko na Mukisa. Sasa unaona hawa wako naye huyu Muhisa. Huyu tulikuwa naye katika harakati ya ukombozi wa tatu ya pili. Alienda akafanya kazi huko Ulaya, alikuwa anataka kusimama urais lakini aliwacha. Yeye yuko katika timu yangu ya kampeni ya presidential. Niko naye hapa anawakilisha mimi. Sawa. Oporanya ni mtu wangu wa mkono hapa. Ijini ni mtu wangu bila bila pande ya mkono. Sawa. Hawa wote ni watu yangu kabisa. Mkiwaona hawa umeniona. Na niko nao kule juu. Sawa. Muunga mkono. Asante sana. Sasa wapi? Hello.